Si niliwaambia watu wa TikTok, watu wa YouTube, nitakuja niwaalike katika mkutano tena. Aya, ile poster nimeileta hapa sasa, nimeibandisha kuwa clip. Ndio ingie YouTube, TikTok, Facebook, WhatsApp, WhatsApp status, Instagram, Westgram, my story, your story, kila mahali mpaka yahoo.com. So, kuja hapa nikwambie. Redeemed Gospel Church JCC Likoni, Mombasa, teenagers invites you to a worship experience and youth worship team launch at Redeemed Gospel Church JCC Likoni. Hosts Apostle Paul Peter Mulau. Guest music minister Pastor Moses Suma atakuwa ndani ya nyumba. Nyote mwakaribishwa. Panga kukosa uchekwe. Time. Saa 9 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Date. This coming Sunday. Tarehe 2. Dress code. Full white. God bless you. Shalom hall. As you plan to come. Shalom hall. I love you all, my good friends. Bye-bye.